nani una heshima bwana? Sawa, kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa. We vipi bwana? Kijana, mbona umelala hapa? Sione tu kwa room ukalala kwa kitanda, ulalie mattress. Yaani mimi nilalie kitanda iko na mattress. Kwani mimi ni mwanamke? Sasa kusema wewe ni mwanamke ni kusema nini? Wewe mchinga, wewe mafi nini? Unataka nikuelezee kwani wewe ni mwanamke? Bwana wewe usinipea morning. Ah wewe kwenda bwana. Mimi ni mwanamke nilalie mattress. Mchinga nini?